Nataka kuambia mheshimiwa Didmus Barasa ya kwamba Raila Odinga sio rika yako. Raila Odinga sio rika hata ya baba yako. Na Raila Odinga sio rika hata ya mdosi wako. Hii Kenya tunaishi kwa sababu Raila Molo Odinga. Hii Kenya tunaishi kwa sababu Uhuru Kimgai Kenyatta. Hakuna jinsi mbunge ambaye tunajua ya kwamba aliua mtu siku ya uchaguzi. Na kwa sababu sheria ya Raila Molo Odinga alileta ya kwamba hata kama wewe umefanya makosa lazima usikizwe na upewe haki yako hata kama umeshtumiwa ya kwamba uko na makosa. Huyu mbunge anatukuja kutuambia kwamba Raila Odinga ni jinga. Raila Odinga hajasoma. Yeye alisoma akafika wapi? Kama amesoma kwa nini hajakuwa rubani? Kama amesoma kama Didmus Barasa, kwa nini hajakuwa daktari? Na Didmus Barasa, kama umesoma, kwa nini hujakuwa mwanasayansi? So wewe ni mtu useless, mtu jinga zaidi. Heshimu Raila Odinga jinsi unaheshimu matiti ya mama yako. Na ukome Raila Odinga. Ya kwamba hatuwezi kuwa ya kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa ndani ya taifa anakuja na simama kwa podium, anaambia Raila Odinga ya kwamba huyu mtu jinga. Ninamuunga huyu mtu jinga aenda kuwa mwenyekiti ya African Union. Na hata kama ana makaratasi. Yaani unataka kulinganisha Raila Odinga na Oscar Sudi. Wewe ni mtu mjinga sana mheshimiwa Didmus Barasa. Lazima heshima inunuliki. Raila Odinga ameheshimu hadi boss wako William Samoei Arap Ruto. Raila Odinga amekushinda mara milioni moja. Hii Kenya kama sio Raila Odinga, hii Kenya ingekuwepo jinsi ilivyo. Na hii Kenya kuna vitu mingi imebadilika kwa sababu Raila Odinga ameshikwa kwa sababu sisi kama wa Kenya. Alikuwa ameteswa na Moi kwa sababu taifa letu, si kwa sababu binafsi yake binafsi. Sasa hivi unatuambia kwamba Raila Odinga ni jinga. Kama kuna mtu jinga, wewe ndio jinga kabisa. Kwa sababu hajawahi jua ya kwamba ni nini unafaa kufanya. Kama wewe ni mtu mwerevu, serikali lenu ambayo nyinyi mlipitisha mambo ya financial bill ambayo inafanya wana constituency wako sasa wanaumia kwa sababu ujinga yako binafsi kama mbunge. Kwa sababu ulikubali ujinga ya serikali uliyoko. Kwa sababu ulikubali ujinga ya mdosi wako. Kama wewe mwenyewe, kama wewe ni kiongozi, ndio Raila Odinga unasema ni jinga. Ati hana masomo. Wewe kama uko na masomo, kwa nini hukusoma mambo ya financial bill? Hii mambo ilikuwa nasema leta kitu ambacho inajulikana kama e-team ya kulipa mambo ya maembe unalipia tax. Ya kulipia avocado tax, ya kulipia paipai tax. Kama wewe ni mtu ambaye ulisoma ambao kuna kili timamu. So kama kuna mtu jinga ambao jinsi unaleta Raila Odinga ni jinga, wewe ndio jinga Didmus Barasa. Huwezi kuambia Raila Odinga ni jinga. Jinga kiasi gani? Heshimu mtu hata kama ni mtu ambaye umemdharau kiasi gani. Heshimu huyo mtu hata kama unamdharau kiasi gani. Ya kwamba Raila Odinga sio rika yako. Raila Odinga kuna siku atatoshana wewe kama Didmus Barasa. Hakuna siku wala haitawahi kuwepo mheshimiwa Didmus Barasa. Heshimu Raila Odinga. Ati unatuambia Raila Odinga ni jinga. Hajasoma. Wewe umesoma, umesomea nini? Na umesoma umefika wapi na masomo yako? Kama umesoma si uko hapo kwa siasa. Unatuambia Raila Odinga ni jinga, unataka kulinganisha Raila Odinga ni jinga. Mheshimiwa Didmus Barasa, koma Raila Odinga jinsi ulikoma matiti ya mama yako. Koma Raila Odinga jinsi usicheza na zile mawe ya baba yako. Koma Raila Odinga bwana. Raila Odinga si rika yako bwana. Lazima tukue na heshima hapa na Kenya. Lazima tukue na nidhamu. Jinsi hata sisi hatupendi mheshimiwa William Ruto lakini tunamheshimu kwa sababu ni kiongozi. So wewe pia lazima uheshimu Raila Odinga. Kama utamheshimu tutakulazimisha. Jinsi mheshimiwa Simbarati alikulazimisha kule Kibera, tutakulazimisha tena. Na ukizidi kucheza hivi, tutakuletea tena Simbarati. Akupige na kunyang'anya tena hiyo kofia. Heshimu Raila Odinga bwana. Hii Kenya hata kama unachukia mtu, echukia lakini pea mtu heshima yake. Raila Odinga na Didmus Barasa nikana usiku na mchana. Na hiyo jinga yako mheshimiwa. Alafu unataka kusema sasa unataka kuwa governor wa Bungoma. Kwani wana Bungoma unafikiri wa Bungoma watu ni wajinga? Kama Kiminini constituency ndio ulipitisha ujinga ya mambo ya tax. Kiminini constituency. Sasa ukipewa county, si utakuwa umeibia kila mtu. Mheshimiwa Didmus Barasa, heshima inunuliki. Heshima is a traffic two ways. Lazima uheshimu mwingine ndiye akushimu. So lazima uheshimu Raila Odinga na koma. Hii tunakuambia koma Raila Odinga. Na ukizidi kuita Raila Odinga ni jinga, tutajua vile tutadeal na wewe kama force wa Raila Odinga. Kama sio huyu mzee hii Kenya saa hii, hatungekuwa jinsi ilivyo. Kama huyu mzee hata mdosi wako anampigia magoti, alafu unatuambia Raila Odinga ni jinga. Unataka compare Raila Odinga na mheshimiwa Oscar Sudi. Hata wewe Oscar Sudi amekushinda mara 10. Kama kuna mbunge ambaye tunaweza sema ya kwamba ni mbunge ambaye ni mlalawe kama wengine lakini akili yake inafanya kazi, ni mheshimiwa Oscar Sudi. Ukiangalia Oscar Sudi na mheshimiwa Didmus Barasa ni kama usiku na mchana. Afadhali huyo Oscar Sudi ambaye unasema kwamba ati hana masomo, amekushinda. Wewe umesoma lakini wewe ni useless. Lakini huwezi kupata kwamba Oscar Sudi anaongea jinga jinsi anaongea jinga. Huwezi pata kwa Oscar Sudi la kwamba anaua mtu mpiga kura. Hakuna siku utapata kama Oscar Sudi anafanya jinga kama hiyo. So kama kuna mtu jinga ni mheshimiwa Didmus Barasa. Huyo Oscar Sudi ambaye mnasema kwamba hajasoma. Huyu jamaa amesoma kualiko.
kwa sababu ukiangalia tabia Oscar Sudi na tabia mheshimiwa Dilma Sabali ni tabia mbili tofauti. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu akamachua. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu ambaye anajua ya kwamba wananchi wanafaa kushimika. Mheshimiwa Oscar Sudi ni mtu ambaye anajua ya kwamba viongozi wanafaa kushimika. Hakuna siku umesikia hata siku moja Oscar Sudi akisimama kwa podium akitukana na Raila Odinga. Umesikia wapi? Unless amkejeli, lakini sio matusi. Atuwe pia unatuambia kwamba Raila Odinga ni jinga. Unatuambia kwamba Raila Odinga ana makaratasi ya masomo. Wewe ulisoma umelisomia nini wewe? So mheshimiwa Dilma Sabara, kama kuna mtu jinga jinsi ulisema Raila Odinga ni jinga, wewe ndio jinga kabisa. Ya kwamba hata Oscar Sudi ukiangalia Oscar Sudi constituency yenda kwa constituency ya Oscar Sudi. Zime amefanya kazi. Ameshinda wewe mara 100. Ukienda kwa constituency ya Oscar Sudi, Oscar Sudi amefanya kazi kushinda Dilma Sabara huyu jinga huyu. Alafu anaita Raila Odinga jinga. Kati yako na Oscar Sudi nani jinga? Si wewe ndio jinga. Kama kuna mtu ana makaratasi ni wewe. Kwa sababu hata Oscar Sudi ambaye ni engineer na amefanya kazi vilivyo. So kama kuna jinga hii Kenya ni mheshimiwa Dilma Sabara. Heshimu Raila Odinga, sio rika yako. Sio rika yako kabisa. Koma Raila Odinga jinsi ulikoma matiti ya mama yako. Koma Raila Odinga jinsi uweze chezea makende ya babako. Koma kabisa. Raila Odinga sio rika yako. Hiyo tunakuonya kwamba Raila Odinga sio rika yako. Heshimu huyu mzee. Kama huyu mzee hata ukawata huyo pale menda ungekuwa. Kama huyu mzee kushikwa kwake kuteswa, saa hii ungekuwa mfungwa kule Australia. Kama huyu mzee kuteswa kuleta mambo ya katiba mpya, wewe saa hii kama Dilma Sabara aungekuepo. Sasa ungekuwa simulatewa kuosea kwa sababu uko na kesi ya ufaa kujibu. Uko na mastaka. So Raila Odinga amekuletea freedom na bado unamdharau. Heshimu Raila Odinga hata kama mtaki. Heshimu. Hauna hata haya. Unasimama unaambia naunga huyu jinga. Bwana wewe ndio jinga kabisa kwa hii Kenya. Kama kuna mtu jinga ni wewe ndio jinga. Unamuita jinga na William Ruto anamtambua. Kwa nini huyu mdosi wako William Ruto anamtambua Raila Odinga? Wewe ni mtu useless bwana. Koma Raila Odinga. Koma kabisa. Koma Raila Odinga Dilma Sabara, koma Raila Odinga, koma kabisa. Ukome Raila Odinga jinsi ulikoma matiti ya mama yako. Koma Raila Odinga jinsi wewe si chasema kende ya babako. Koma kabisa. Raila Odinga sio rika yako bwana. Koma kabisa.